Kwingineko, mtazamaji wetu, hatimaye ufafanuzi wa kauli ya kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga katika taifa la Kenya imeweza ama ambayo imerudi kumwandama, hatimaye imeweza kupelekea ama iliweza kupelekea kukatishwa kwa kazi yake kule maeneo ya AU. Ni taarifa ambazo zimeweza kuzua mjadala mkali, lakini kikubwa zaidi, hujambo na karibu ni kufahamishwe ni kuarifu yaliyojiri, na nakuomba ukumbuke kusubscribe. Sasa imeweza kubainika kwamba shughuli na matamshi ya hivi majuzi ya kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga yamemrudia sana. Hapo jana kandarasi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama mwakilishi maalumu wa AU kwenye miundo mbinu iliweza kukatizwa baada ya kuhudumu kwa takriban miaka mitano, na kama inavyodaiwa na maneno ya Abdullah Ole Raila kwamba amtambui Ruto kama rais mteule wa Kenya, akitaja kwamba ama akitoa madai kuwa machafuko yao yamemgharimu. Sasa inasemekana kuwa kauli yake haikukaa vyema na AU ambayo inaunga mkono kwa dhati mchakato wa kidemokrasia. Hii inaonyesha kuwa vita vya Raila Amolo Odinga dhidi ya Rais Ruto vinaleta taswira ya kiongozi asiyeunga mkono demokrasia. Amenukuu kwamba Raila Amolo Odinga alisema hamtambui Ruto kama rais wa nchi ya Kenya. Hilo basi alikumfurahisha ama alikuweza kufurahisha AU, shirika lisilopenda watu wasiounga mkono michakato ya kidemokrasia ya nchi za Kiafrika. Hata hivyo, mtazamaji wetu, tunatumai kuwa shughuli zake za hivi majuzi za kisiasa zitachangia kupoteza kazi yake katika AU. Sasa ni wakati wake wa kuangazia siasa za Kenya, na hivyo basi Wakenya wengi wakisubiri ya mwelekeo na kila ambacho kiongozi huyo wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga atakuwa akiwaambia ama akisema kwa Wakenya baada ya kutolewa kwa wadhifa wake kule AU. Ni taarifa za habari ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana, lakini hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi. Lakini kikubwa zaidi, mtazamaji wangu, na kuomba ukumbuke kusubscribe ndipo siku zote tunasonga kwa upamoja.